Leo siku ndani ya Madi TV. Lina! Nini jamani? Mbona kama ndugu yako anaumwa huku? Nimeshuhudia kitu ambacho sikutarajia. Ameendeleza umalaya wake mpaka kwenye nyumba yake mwenyewe anayokaa. Nimekaa mle ndani nacheza na mtoto naona wanaume wanapishana. Baba, mimi naomba mkeniruhusu tu niende nyumbani. What? Sijui Priscilla mwenzetu kama atakuwa mwenzetu katika hili banda. Naona utakayebaki hapa ni mimi na wewe. Maana naona unamjaji sana baba wa mwezi wa kwako wewe hujamuona. We, nini? Nitakupiga sasa hivi. Nimeshakwambia. Huyu mwanangu sio mwanangu. Kizuri. Niko na mkomboa. Sitaki kitu kama hicho. Mahabuba, Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 1:30 usiku, ndani ya Madi TV.